Mambo vipi? Leo nataka nikuonyeshe jinsi ya kufanya scalping. Scalping hii ni strategy ambayo inatumiwa kwenye forex ambapo trader anakuwa na take advantage ya bid na ask. Unaangalia bid, watu wana bid kwa kiasi gani, na pia unaangalia ask, trader wana ask kwa bei gani. Kisha unafanya calculation, unaanza kutrade. Kwa hiyo leo nimeona niweke $5, nimeweka $5. Hii ni real account kama unaweza kuona hapa, real account MPG crypto. Na trade kwa hii $5, na unaona kabisa nimeshapata $5.7. Inaendelea kupanda, lakini hii ni scalping kwa maana kwamba as soon as nikiona tu imefikia kiasi fulani na close mkataba, kwa sababu unafanya scalping. Na scalping ni pale ambapo una take advantage ya bid na ask. Kwa hiyo nadhani itakusaidia hii video ukiendelea kuifuatilia. Unaweza kuona jinsi gani tunaweza tukatengeneza faida hapo kutokana na mabadiliko ya bid na ask kwenye trade yetu. Kwa hiyo nilianza na $5.00, lakini sasa hivi kuna $5.8. So far it's going good. Na hii ndo scalping strategy. Tunasema kwamba si hold, haizidi siku moja. Hii ni hapa ndani ya dakika kadhaa tu, nikishapata kiasi changu fulani na close mkataba, natoka kwenye market na kuwa nimeshafanya scalp. Kwa hiyo unaweza kuangalia hii video, inaweza kukusaidia hata na wewe. This is MPG crypto. Kama unavyoweza kuona, hii ni real account na nimetrade $5 tu ili kuweza kuonyesha jinsi gani hii scalping inavyofanya kazi. So nimeingia kwenye market na $5, na unaweza kuona sasa hivi pesa inaongezeka. Nataka ikifika $6 na natoka kwenye market ili nikuonyeshe kwamba ni jinsi gani nimetengeneza $1 ndani ya dakika kadhaa. So it's going good. Inaendelea kushuka 0.9. So scalping ni pale ikishafikia tu kiasi chako ambacho unakitaka, unaweza ukatoka kwenye market au kwa close mkataba. Hivyo ndivyo jinsi tunavyo trade scalping strategy. Na sana kwenye scalping tuna take advantage ya bid na ask. Kama uzifahamu, bid na ask ni hizi huko pembeni, na maana ya bid ni price ambayo trader hapo tayari kuinunua hii pair, na ask ni price ambayo trader hapo tayari kuiuza hii pair. So tofauti kati ya bid na ask inaitwa spread. Kwa hiyo hapa mimi nacheza na bid na ask, na unaweza kuona tayari na nimekaribia kuitengeneza $1 ndani ya dakika hizi hapa kama 10 hivi, ambapo nimeanza kuitengeneza. Naam, nimeshatengeneza $1 tayari na inaendelea kuwa inashuka chini. So hii ndo strategy tunayosema kwamba scalping strategy. Trader unakuwa una scalp, una take advantage ya moves ndogo zinazotokea kwenye market. $1 na point zake, so inaendelea kushuka. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani traders tunavyotengeneza pesa. Imagine kama ningekuwa nimeweka $500 au $5,000, tayari hapo ingekuwa ni kiasi kikubwa sana cha pesa kimeongezeka, na nimetumia lot size ya 0.02 hii huko. Lakini imagine kama ningekuwa natumia lot size ya 1, it means ningekuwa kwenye profit kubwa zaidi. So this is scalping strategy. Hii ni MPG Forex. Hakikisha una subscribe ili uendelee kuwa karibu na channel yako pendwa, ili uendelee kuwa unapata madini na unapata content nzuri kama hizi tunavyokuwa tunazitengeneza. Unaweza kuona naweza nikafunga hata na $2 zaidi kabisa ya matarajio nilikuwa nimetarajia. So ngoja nisubiri ikifika $2 na close mkataba, na hiyo ndio itakuwa mwisho wa hii video yetu kwa siku ya leo, kwa sababu lengo langu ni kukuonyesha ni jinsi gani scalping strategy inafanya kazi. So nimeingia huku juu na ninashuka nayo, lakini sijaingia tu kwamba kwa sababu nimeingia tu, no, nilifanya calculations, nimepiga hesabu, nimeona hapa price itashuka, na unaweza kuona price inashuka. Kwa hiyo naitafuta $7, na ikifika $7 it means nitakuwa nimetengeneza $2 ndani ya dakika kadhaa ambazo nimetengeneza hii video hapa. Kwa hiyo na approach, nasubiri kuona hiyo inaendelea kuja. Soon itafikisha $7, na kwa sababu nimeingia kwenye market na $5, nikitoka na $7 nitakuwa nimetengeneza faida ya $2 ndani ya hizi dakika 10. $2 ni kubwa sana ndani ya dakika 2. Imagine ningekuwa nimetumia siku nzima kufanya scalping na ningekuwa nimeweka mtaji mkubwa, it means ningekuwa kwenye profit zaidi. Lakini nimeweka tu hela kidogo ili kukuonyesha wewe mtazamaji wangu au mfuatiliaji wangu ni jinsi gani scalping inavyofanya kazi. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya hii tutorial, ndio maana nimeweka $5 na tayari tuna approach $7 kwa kutumia hii strategy ya scalping. Kwa hiyo nadhani itakuwa imekusaidia na utakuwa umeelewa.
haukai na trade zaidi ya siku moja. Unapokuwa unafanya scalping, ni ndani ya siku hiyo hiyo una execute trade, ndani ya masaa, ndani ya dakika. Kwa hiyo unatakiwa uwe fast, accurate na uwe na speed ya kuchakata hizi trade na kufanya trades. Hiyo ina approach $7. Nataka ikifika 7 ni close, nitoke kwenye market. Kwa hiyo scalping strategy inahitaji IQ kubwa sana. Unatakiwa uwe accurate. Unaona tayari na $7 kutoka kwenye $5. So unaweza ukaona jinsi gani scalping inatengeneza pesa kwa haraka sana. Inatengeneza pesa ndani ya muda mfupi sana scalping strategy. Na nimeweka tu $5 tayari na $7. So lakini unatakiwa uifanye the right way. Unatakiwa uifanye ukiwa na usahihi, kwa ufasaha. Unatakiwa ujue unachokifanya. Sio tu unaenda unaotea, no. Unatakiwa ujue unachokifanya. Kama hapa mimi nimeingia kwenye market nikiwa najua ninachokifanya, ndio maana nimeweza kutengeneza hii $2. Na inaendelea kushuka, inaweza ikaenda nikatengeneza hata $3, hata 4, hata 5. So scalping ni strategy yenye power na ina nguvu sana kwenye market. Waga natengeneza zaidi ya $100 kwa siku moja kwa kutumia hii strategy ya scalping. Kwa hiyo unaweza ukaona nao sasa hivi wanataka kuanza ku reject. So mimi natoka kwenye market na nimefunga na profit ya kama unavyoweza kuona huku USD 1.28. Hii ndio profit in low close. Low close nayo. Kwa hiyo unaweza kaona hii huku nimelock kwenye faida, lakini huku trade bado inaendelea. So let's see kwamba je itaendelea kushuka zaidi au itapanda, kwa sababu hapa nahisi tayari imeshafika kwenye eneo ambalo kuna liquidity nyingi sana. Sasa hizi liquidity hapa lazima price ita change to direction. Hili eneo hili kuna liquidity nyingi sana hapa, liquidity nyingi mno. Kwa hapa nadhani ndio mwisho wa hii bar itaishia hapa, kwa sababu hapa nipo kwenye time frame ya 15 minutes. 15 minutes. Kwa hiyo nimeichukua trade ndani ya dakika 15 na nimeifunga trade kabla dakika 15 hazijaisha kwa kutumia hii strategy ya scalping. Nimeingia kwenye market kwa $5, nimetengeneza $6.97. Kwa almost ni $1.9 nimetengeneza. $2 kasoro kidogo kwa kutumia hii strategy ya scalping. Kwa hiyo kama unataka kujua na kujifunza jinsi ya kutumia hii strategy nzuri kabisa ya scalping, scalper wanatengeneza faida ndani ya siku moja. So all in all, I wish you all the best and God bless your hustle.